Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2024 siku ni siku ya Alhamisi timu ya raga ya Kenya imekuwa ikisuasua katika mashindano ya Olimpiki. Kalib Kibet, karibu katika makala ya Zilizala viwanjani. Sijui taswira yako ni ipi? Fresh. Yani ile ni whips tu. Viboko tu viboko. Yani uwezi ukajibu. Yaweza kuwa ni yapi yamechangia kwa timu hii kusuasua? Yaweza kuwa pengine ni wachezaji wachanga hawana uzoefu ama kile ambacho lugha kingenge anasema stage fright. Si stage fright. Zungumzia wailisho kwa sababu angalia kama kama wakati ya kina Andrew Amonde walikuwepo, Colin Sinjera. Sidhani kwamba kama walifanywa wailisho haswa ile transition vizuri. Kwa sababu angalia ndio ni vijana wadogo lakini angalau dhidi ya timu kama ya Samoa unaweza ukatoa alama hata basi try moja karibiane sana karibiane sikuwe sini hawa ndio tuliwapiga ndio tukarejea kwenye HSBC series na hawajashinda mechi karibu ngapi mechi 6 mfululizo kabla hajakutana na sisi. Kwa hivyo inakuonyesha kwamba ndio hata kama ni stage fright kuna uhailisho kwa sababu zungumzia enzi zile za kina Collins Injera, angalia kama Ombachi tulikuwa yange, na Afrika yange angalia wakati huo Singapore 7s nini vitu kama hivyo tulikuwa nafanya vizuri lakini nafikiri walifeli kabisa uhailisho yani angalau kuna yani angalia ile knowledge ambayo inapaswa kupeanwa kutoka kwenye kizazi kimoja hadi kingine ndio hivyo tu alafu uwe na watu wazoefu kwenye baadhi ya wale wachezaji manake naangalia nyuso ni vijana wachanga wana uzoefu sana kidogo mpira hata ule mpira kudhibiti mpira inakuwa ni shida yani makosa kidogo kidogo ambayo ana yani changanya uzoefu kidogo angalau na vijana wadogo wenye kasi alafu kuna wenye hekima na maarifa angalau kwa sababu tukiendelea hivi angalia mechi 3 mfululizo Argentina ndio tungeshinda nilikuwa nasema hiyo ndio tulikuwa na uwezo kwa sababu tumeongoza Australia. Na mashindano ya Olimpiki ambayo yanafunguliwa rasmi na shamra shamra za ufunguzi hapo kesho siku ya Ijumaa tarehe 26 mashindano ya Paris, mashindano ya hadhi, mashindano ya Olimpiki yameanza tayari lakini shamra shamra zile za ufunguzi ni hapo kesho siku ya Ijumaa. Naam, lakini tuna matokeo baadhi ya matokeo na matokeo haswa soka na raga mambo yalikuwa kwaje kutoka jana hadi wa leo. Jambo mpenzi mtazamaji na karibu katika makala ya Zilizala viwanjani. Natumai kwamba ubuheri wa afya kama tulivyo sisi papa hapa studio na hodas mwingine bali ni mie wako Hassan Juma. Kama unataka kutangamana nami nieleze ama tueleze tu pengine ni yapi ambayo amechangia kudorora kwa timu ya Kenya ya raga ya shujaa ya wachezaji 7 kilo upande katika mashindano yanayoendelea ya Olimpiki zile za Paris. Ni yapi amechangia kusuasua kwa timu ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki ya Paris timu ya raga? Maanake hadi sasa hali si hali, imekuwa kichapo baada ya kingine. Sema nasi nipo katika mtandao wa kijamii Hassan Juma. Kibet ni at Caleb Kibet, Mberia ni Davis Mberia, Mogire Jeff, Alamareli, Zilizala viwanjani. Haya, tupate kimbwanga cha leo.